Nilienda kwa aunti yangu Nairobi, nikakuta mtoto aunti yangu akiwa anashona, nikamwambia anifunze, akaanza kunifunza venye nashona. Mimi nikakuja huko, nikafunza watoto wengine nilikuwa nakuja huko. Sasa wakati nilikuja hapo kwake, akaniambia venye akaniuliza nini natafuta, nikamwambia ni chupa, akaniambia basi siogope utoe. Sasa ndio wakati alinipia chupa, tukachana naye akapigia simu. Sasa ni na mimi nilifunza wengine wako nazo. Siku ukiona tuchupa pali au marafiki yako anakuletea, unachukua unaanza kutoka unashona, au ukiwa unatembea huko kwetu unatafuta chupa unakuwa unashona uko unaongezea. Siwezi kukaa nyumbani kama nsichezi na hii kamba, au tukiwa tunacheza na watoto wengine kuruka, tukiwa tunaruka, tukiwa tunakimbia na au tukiwa tumeshikiwa. Ukifika mwisho namna hiyo tunacheza, tukiwa tunacheza hata mpira na tukiwa tumeweka. Nauza za kuweka kwa pikipiki au kuweka kwa mlango, ingine iko kwa nyumba imewekewa nguo zangu na zingine ziko kwa nyumba hapo kwa mlango. Naenda kiana nakuta mtu anaona ni kitu smart, akitaka ya kumi natoa tu vitu toka unamshonea, au akitaka ya yote unamuuzia pesa kama 200 hivyo. Mwenye utataka wako wa Kenya utataka unamuuzia naweka pale anataka. Akitaka kuweka kwa pikipiki, kwa kuna zingine nimeuza zinawekwa kwa pikipiki hapo mbele, au zingine zinawekwa kwa baiskeli hivyo. Sikuwa zinawekelewa. Hata ukitaka kuenda kuanika nazo nguo, unaweza kuanika nazo nguo. Hata ukitaka kuvia mtoto wako acheza nayo, unaweza kucheza nayo. Hata mimi ningeweza kuwafunza, anajua kutengeneza, hata wao wanafunza wao wengine, au kuenda wakiruka nazo hivyo, akawa anacheza hapa nyumbani wasiende pale.